Baraza la maimamu na wahubiri nchini limetoa wito kwa serikali kuu kudhibiti hali ya uchochezi nchini, hasa wakati huu wa uchaguzi mkuu. Wakizungumza na wanahabari eneo la Islamic Center County ya Mombasa, viongozi hao wa dini wamekashifu kisa cha hivi majuzi kilichotokea mjini Eldoret cha usambazaji wa vijikaratasi vyenye maneno yanayokisiwa kuwa ya uchochezi. Tumeona juzi au jana sehemu ya Eldoret kumekuweko na cheche ya kwamba kuna wale ambao wanasambaza vijikaratasi vya kutisha watu. Naweza kutoa mwito ya kwamba tunaomba ofisi ambayo inahusiana na kina Matiangi, Mheshimiwa Matiangi pamoja na Kibichu wahakikisha kwamba wale ambao wamehusika na mambo kama haya ya kutisha watu wanachukuliwa hatua ambazo zinahitajika. Aidha, Sheikh Mohamed Yakubu amesisitiza umuhimu wa kushirikiana kwa maimamu na wahubiri wote nchini kwa minajili ya kuiombea nchi hii kwa ajili ya uchaguzi wa amani. Tunaomba maimamu wachukue nafasi hii kama viongozi wa dini waweze kuleta maombi kuiombea nchi yetu ya Kenya na kuombea wa Kenya wote kwa jumla kuwe na amani kuanzia sasa, wakati wa kura na baada ya kura na baada ya kutoka matokeo ya kura. Vilevile ameirai tume huru ya uchaguzi na mipaka IBC kutekeleza majukumu yake ya kikatiba kama inavyohitajika ili kuwezesha uchaguzi huru wa haki na usawa. IBC waweze kutekeleza majukumu yao siku ya kura tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Waweze kuhakikisha wawe very very transparent kwenye masala ya kutransfer zile kura na kwenda na Nairobi kwenye masala ya kuhesabiwa. Wale ambao wanaosimamia kupigania viti hususan wale ambao wataka viti vya kuwa rais wa nchi hii waweze kukubali matokeo yatakayotangazwa na IBC. Licha ya hayo, viongozi hao pia wameshinikiza umuhimu wa kudumisha amani wakati huu na hata baada ya uchaguzi, pamoja na kufanya uamuzi wa busara kwa kuwapigia viongozi bora. Kupiga kura ndio kuweza kumtagua kiongozi wako yule ambaye unaona ni mzuri, kiongozi wako ambaye atakusaidia wewe kuanzia chini MCA mpaka juu kiti cha urais. Natoa mwito wa amani katika Kenya wakati tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa Kenya. John Vincent, Runinga ya Al-Shifa.